pale chini kwa kona hapo. Eh, tulikuwa tumeambiana. Mlikuwa mmeambiana. Kae kae akaiki. Hayo acha. Na hizi kuona mtaje. Simuko lakini usiko mmeongea. Hapo mmekuwa mmeambiana. Pale kwa kona huko. Ndani hapo. Eh, ndo usiniangushe bana. Achukua nguo hiyo sasa hivi bana. Hiyo si bana. Ah, sasa si yule bana. Ama. Basi yeye. Unaweza kumpata Habakuku, anaweza kulia. Habakuku, unaweza kutuambia ni nini inafanya ulie? Ni nini inafanya ulie Habakuku? Mimi. Habakuku. Peleke demu wangu mbele. Nafanya Habakuku kwanza ni msanii mkubwa, anajulikana Instagram, anajulikana YouTube, anajulikana Facebook na TikTok. Habakuku mtu mkubwa, celebrity. Celebrity. Unalia nini? Mpenzi wangu. Habakuku. Nilipompelekea maua akanichapa nayo. Hey, pole sana Habakuku. Unajua nini wewe si wa kwanza? Mimi na kitu. Hayemi tani. Alikuwa anataka nimpeleke. Unajua na mimi hii maua nilinunua pesa mingi sana. Yote ndio kitu imeniua. Ati kitu ya kwanza watazamaji, Habakuku anasema ati maua kwanza aliweza kununua dina nyuki. Hiyo nyuki. Nyuki ilipotea. Penye walikupiga hiyo nyuki ilipotea? Hata sikuiona mimi. Lakini unajua utakuwa wa kwanza wala wa mwisho. Hii tabia kupigwa na maua inakuanga hadi China. Sasa hiyo ndio umenikuja kunioji. Ama kweli hii taarifa itaishia hapo kwa sababu hata kupigwa na maua inakuanga China.